Kwa mahesabu tu ya haraka haraka, hivi vitu unless vitengenezwe, pia siwezi kuzuia mawazo ya mtu. Kila mtu ana haki ya kuwaza anavyotaka, ana haki ya kuongea anavyotaka, ili mradi tu asivunje sheria. So mimi kwangu mtu kuzungumza hivyo sichukulii vizuri sana na sichukulii vibaya sana. Ninachochukulia tu ni kwamba ni haki yake kutoa maoni yake. Lakini Dar es Salaam hii kwa takwimu za mwaka fulani uliopita ilikuwa na watu kama wakazi kama milioni 6. Hapa kanisani tuna watu 20,000. Unajua wamebaki wangapi? Na hata kama tufanye kampeni, wale watu wote milioni 6 waje hapa, tutawaweka wapi? Kwa ni kitu ambacho akiwezekana. Kitu mimi ninachoweza kusema, watu wakimtaja sio Mwamposa tu, lakini watumishi wa Mungu wengine wote, nina heshima kubwa kwao, nina heshima kubwa kwa kazi wanazozifanya. Wengine wao, trust me, sisi bado vijana sana, lakini wale wametangulia, kuna njia wameipasua. Mimi naweza kusema ni watu ambao tumekuwa tukiwasikiliza na tulitamani kuendelea kuwasikiliza, ni watu ambao tumekuwa tukiwatazama na kujifunza vitu vingi kutoka kwao. So sometimes pengine Mwamposa kama singefika pale au kinakuwa ni Musa and whatever, pengine na sisi ile hamasa ya kuwa kiboko ya wachawi leo tusingekuwa nayo. So big respect kwa wanachokifanya, lakini neno la mwisho tutasema kwenye hiyo area ni kwamba Mungu ndo anayeinua. Mungu ndo mmiliki wa ulimwengu, ndo mmiliki pia wa ulimwengu wa kimwili na wa rohoni. Ndo anaamua kwa wakati huo anataka kufanya nini. Kwa mimi mtu kunichukulia kama tuko kwenye ushindani ni akiri ndogo, kwa sababu this is not business. This is not politics. Atufanye siasa, atufanye biashara. Mimi I appreciate watumishi wa Mungu, wawe wa kanisa la washirika mmoja wawili, wawe wa kanisa la washirika 20,000, whatever it is, ninawapa big up. Wasikate tamaa, wasirudi nyuma, wachukue kila kitu like a challenge. Mimi for this time I am challenge, mimi ni challenge sasa hivi kwa mtu fulani. Kwa hiyo kunichukulia adui ni kosa, lakini ukinichukulia kama challenge, sehemu ya wewe kuongeza ubora, sehemu ya wewe kuongeza bidii, then tunaoiweza kuifanya Tanzania pengine kuwa the first country in Africa ambayo iko very strong in terms of gospel. Unaona leo tuna mataifa kama Nigeria, ukizungumza injili kwa Africa utai mention Nigeria ndo inayoongoza, inaongoza kwa miujiza, inaongoza kwa maendeleo ya kiinjili kwa ujumla. Lakini ni kwa nini? Utakuta Nigeria na watu makanisa makubwa yaliyojengwa vizuri, pengine sio chini ya 100. Tanzania tuna mangapi? So kuliko kutazama issue kwa namna ya, na unaweza kashangaa ziko faida nyingi ambazo kanisa linaweza kuleta kwenye taifa, ziko nyingi. Mfano ukiangalia hapa kanisani tumekuwa tukipokea wageni wa kutoka mataifa mbalimbali Afrika, kutoka mataifa mbalimbali duniani. Hawa watu wanapokuwa wanakuja, ziko faida nyingi nchi inazipata. Watu wa hoteli watapata pesa, watu wa visa, watu wa usafiri. Kwa hiyo mataifa yale ya wenzetu ambapo yanakuwa na watumishi wakubwa kama wale, yanatumika very potentially pia kwenye eneo la uchumi wa kitaifa. So mimi kwa mtazamo wangu, tunahitaji watu kama kina Mwamposa wengi, tunahitaji watu kama kina Kiboko wengi, kina Kwani Musa wengi, kina Gwajima. Tunahitaji watu wenye vipawa, wenye talent, kuwa support, kuwa encourage, ili mradi Tanzania in the gospel ifanikiwe kuwa namba moja in East Africa, ifanikiwe kuwa namba moja ikiwezekana hata duniani, ili zile faida ambazo taifa inaweza kuipata kutokana na injili zikija Tanzania linakuwa ni jambo la msingi sana. Jambo la kwanza niseme kabla hata mambo haya hayajaanza, wale wanaokumbuka mkesha wa mwaka mpya, Mungu alizungumza juu ya haya ambayo yanatokea sasa hivi. Kwa wale ambao clip ziko mtandaoni, I
prophesied about this. Lakini mimi hata kabla hayajaanza kutokea tulichukua hatua kuomba kwa ajili ya viongozi wa taifa, kuomba kwa ajili ya wave like that. So ya metokea, lakini pia ukiangalia viongozi wetu ambao Mungu amewajalia kondoka, tunamshukuru Mungu kwa yale mengi ambayo wamelifanyia taifa. Sio Tanzania peke yake, wamekuwa na mchango mkubwa kwa siasa ya Tanzania, East Africa pengine na Afrika kwa ujumla wake. Kwa Tanzania na sisi binafsi ni pigo kubwa. Kuondokewa na mzee kama Mwinyi sio jambo dogo. Mtu fulani mstaarabu, mtu fulani ambaye amekuwa role model wa watu wengi kwenye sekta ambayo ameifanyia kazi, lakini pia amekuwa impact kubwa kwa viongozi mbalimbali. Watu wengi wamejifunza uongozi kupitia yeye na mambo mengi. Kwa hiyo tuko kwenye kipindi ambacho taifa nzima liko kwenye msiba. Tunamombolezea mzee, wote tunahuzunika, lakini tusisahau tu ya kwamba Mungu ndo muamuzi wa lini uje duniani, lakini pia lini uondoke duniani. Lakini pia pole ya dhati iende kwa familia ambayo imempoteza mtu wa thamani wa karibu yao, lakini pia iende kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu nafikiri ndo familia yake ya pili, ukiacha familia ya aliyeondoka, yeye ndo familia yake ya pili, lakini familia yake ya tatu ni Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo nitoe pia pole kwa Watanzania wote kwa ujumla kwa msiba tunao ambao unaendelea ndani ya taifa. Tutashirikiana, tutaomba, na tuna uhakika kila kitu kitaisha kwa amani na Tanzania itaendelea na majukumu yake ya kimaendeleo kama ilivyo kwa kawaida. Kwa jina naitwa Amadi Shamte Mkupa aka Wambwinde. Mimi ni mkazi wa Buza Kidagaa. Kero za huku kwa kweli baba alikuwa changamoto. Alikuwa na shida, madimbwi, magogo, michanga mingi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa huyu kiongozi wetu Dominiki Kiboko ya Wachawi ametotoa maendeleo. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Barabara ilikuwa shida kidogo. Naam. Changamoto zilikuwa shida kwa sababu huku kulikuwa na shida ya watu kupakia, tunapata tabu. Ila kwa sasa hivi namshukuru Mungu kidogo riziki tunapata. Mungu anasaidia. Na barabara japokuwa zilikuwa shida, lakini ndo kama hivi mnavyoona mambo yanakwenda salama kabisa. Kwenye kazi yako kipi kitaongezeka baada ya barabara hii kukamilika? Tutafanya kazi kwa nguvu tu, kuongeza juhudi, tupate riziki mradi maisha yetu yaendelee kama wengine. Jina langu naitwa Amadi Shamte Mkupa aka Wambwinde.